Moses, tumekusikia about the unity of Mount Kenya and we support that unity. God bless you. Loyal Media Fraternity, viongozi wenzangu, mkiongozwa na Mheshimiwa Jane Kihara, the family, na waombolezaji wenzangu wote, hamjambo? God is good, and all the time, and that is nature. Wageni, naitwa Samuel Gashobe, mbunge wa area hii, na pia mimi nimeungana na nyinyi akuja kumzindikisha ndugu yetu. Lakini kabla niseme jambo, niko na viongozi wawili watatu ningerecognize, na nitaanza na Mheshimiwa Kapinga Wadhayo ambaye tulikuwa na yeye bunge, alikuwa anakilisha. Asanteni sana. Pia tuko na Mheshimiwa Jenga ambaye alikuwa mbunge wa Moro wa zamani, tumpigie makofi. Na hao wengine tutawajulisha baadaye. Niko na Mheshimiwa Jane Kihara hapa, lakini kabla ya Mheshimiwa Jane Kihara, niwapatie salamu za very able Governor Susan Kihika ambaye amekuwa na sisi siku ya leo, lakini hakuweza kuwa na sisi. Kwa hivyo tunaomba message of condolence isomwe na waziri wa mashamba Bwana Kihage ili amwakilishe kama gavana. Karibu Bwana Kihage. Asante Mheshimiwa Gashobe. Kwa familia kiongozwa na mjane wa profesa, kanisa, familia kuu ya Royal Media na marafiki wa profesa. God is good at all the time. Mimi kama mlivyosikia naitwa John Kihagi. Mimi ni waziri ambaye ametanguliwa na Governor Susan Kihika kuwakilisha mambo ya mashamba, manyumba na ujenzi wa miji. Na ningeomba kama kuna county officers tukiongozwa na Newton, you may come over. Please come over. Kama kuna any other county executive officers ambao wako hapa wa Nakuru County, tafadhali tungetaka ku acknowledge. Why I've called Newton is because Newton is our chief officer kwa mambo ya agriculture and he is a grandchild of professor. Kwa hivyo ningetaka tu anene machache maomboleze buka yake now that he's wearing the two hats. Newton, just take 30 seconds. Thank you so much, the clergy, the guests who have come to mourn with us today. We say thank you as a family for standing with us. I'm Newton Mora, Chief Officer for Agriculture Nakuru County. Okay, thank you, Newton. Yangu pia itakuwa machache. Niko hapa kuwakilisha Governor Susan Kihika ambaye alikuwa kuja hapa awakilishe our Deputy President, lakini ameniomba nilete hiyo report na nilete hiyo eulogy na nipe Mheshimiwa Gashobe ambaye ataisoma kwa niaba ya our Deputy President. Governor Susan Kihika amesikitika kwa huu msiba ambayo tumepata na anapea afueni, anaombea afueni familia yote, na kwa pamoja na wewe Mama Rebecca na familia yako, usaidizi yoyote ambayo inaweza toka kwa County Government of Nakuru through your grandchild Newton here na through Mheshimiwa Gashobe and Mheshimiwa Murage, you can always reach out and we'll be there for you. Personally, I came to know Professor quite some time ago. Tulihusika na yeye kule Galsen tukisaidia watu ambao walikuwa wameathirika katika mkasa wa maji, na nikaona yeye akiwa mtu mwenye ako na utu sana. Tulifanya kazi na yeye na kutoka hapo hatujaweza kupatana naye since we did that project, but I can assure you Professor, si Professor, ni Bishop Shira. Sijui uko wapi?
Sheila aliongea na akaenda. Kwa hiyo maneno ambayo umesema ya IDPs na mheshimiwa yetu Jane Kihara kwa pale ambaye pia amekuwa katika kamati ya bunge ya mashamba huko national government, tutashirikiana tuhakikishe kwamba hiyo mambo ambayo alikuwa katika roho yake ya kuweza kusaidia waadhiriwa tunaweza kusaidia. Kwa hivyo mimi nikiwa kama waziri najua sasa zaidi tunazimanga hawa ma MCs tena wajui serikali ikisimama, si ndio? Yale ambaye nataka kuongea labda itasaidia umati wa thousands and thousands of people. Kwa hivyo nataka kupeana my commitment to that of Governor Susan Kihika kwamba tukishirikana national government na deputy president wetu tutachunguza tuone kama kuna waadhiriwa ambao wako na shida, tutaweza kuwashughulikia na tuhakikishe kwamba kila Mkenya anajivunia katika nchi yake. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki, na kwa familia poleni sana, Mungu atawapea nguvu. Asanteni. Asante Dr. Bai. Wewe unajua alikuwa mwanasiasa, sasa anakuwakilisha katika Presidential Delivery Unit, ndio anaogopa. Mheshimiwa Jane Kihara, kwa heshima karibu utume ujumbe wa rambirambi. Asante sana mheshimiwa. Mama Rebecca na familia yako in the church and Royal Media family na sisi zote, God is good. I know the time. Salimia ndugu. Yeah, thank you very much. Mimi sijakuja kama mwanasiasa jeu, usishughulike sana. Mimi nimekuja kama rafiki wa hii familia ya professor. Na kama Bishop alisema, tulifanya kazi na yeye 2008. Siku ya mbunge siku hiyo, kwa nimepoteza kiti. Lakini ilikuwa na hiyo roho ya kusaidia na tukashikana na professor na Bishop. Ndio tulijuana sana. Tukatafuta manguo, tukatafuta mashamba. Tulisaidia watu sana, chakula, kwa tunaamka tunazunguka kila asubuhi. So I got to know him that time. Nilimjua kwa jina, lakini that is the time I met him. Until now he got to Royal Media and mostly Inoro, where niye ni shabiki wa Inoro na do the nimoe onao nimoe ya. And I can say it's unfortunate that professor didn't write a book, because he's gone with so much knowledge, wealth of knowledge and truthfulness. He's a truthful man, like the other one you people know. He's a truthful man. He wanted to do good. He did a lot of work. I have met Blessed and your mom. We are the only children of professor that, or rather, you are the only child, and we have met because we interacted and we became friends. And I was told of his death when I was preparing to meet him. Professor. It was sad. I didn't know what to say. No kejara ketuba kera rushu. But I still came because I needed to eulogize my friend. Mama Blessed, you believe in God and you have told us. It's not going to be easy, but God will be there for you. The children, please, and the bigger family, support mom. Be strong for mom. Mom has lost her friend, her confidant, her fiancé, her everything. So also, Mama Blessed, be strong for the children. It's never easy. But with time and prayer, God is going to see you through, and is going to see us through. Sina mengi. Ni kusema tu, hiyo Kihage amesema wacha ikae namna hiyo.
kwa sababu tunaelewa. Archbishop, you know your issue is with the government. And I'm the one who took it. Thank you. Thank you very much, Mheshimiwa Jane Kihara. Ah, tumkaribishe waziri wetu Moses Kuria, ameingia kwa makofi. Mimi nitakuwa na machache tu. Na kwanza ni pole kwa familia. Mama, Mungu akupe nguvu na wale ambao wamewachwa, kwa sababu wakati kifika imefika, and it is very good to accept. May God give you the strength to endure the loss, na Mungu ataweza kusaidia. Ya pili pia niseme ya kwamba nilimjua profesa nikiwa mtoto kupitia my late dad, and nafikiria profesa he made us proud because yeye ndiye alikuwa profesa wa kwanza this region. Kwa hivyo those days early 80s professor was very popular because there was no any other professor in this region apart from professor, and I can describe him as a man with a lot of wisdom. Na wengi walisikia kupitia Kera kwa Inolo, ambayo pia mimi nilikuwa ni shabiki wake kabisa. Na kwa sababu naona Jeff ananikaribia, asante. Nakosolewa kidogo, lakini nitaipanga vizuri. Niseme ya kwamba kwa watu ya hapa, tunaweka maji pale shule yetu ya Kamumo, tutaweka Simboyon subuki ya primary, na in the whole constituency tuko na miradi 48 ya stima, na area hii tuko na miradi 6, na kwa hivyo itakuwa ikiendelea. Nimalizie kusema ya kwamba Mungu anapenda nchi yetu, the entire graduate, we request you to pray for our country so that peace can be able to prevail. Sisi wote tunataka amani katika nchi yetu, na amani ikipatikana mambo inaendelea vizuri. That is my humble request, that may God allow peace to prevail in our country. All due protocol observed, God is good and all the time, and I am a sinner, as Moses Kuria said, like all of us are. But we are going to break a bit of protocol here. Once a member of Royal Media Family, always a member of Royal Media Family. The founding manager of the station, who used to report to me, but now she's a big boss, Gadonio Moshomba, has just come in, and I'm going to give her 2 minutes to say a few remarks to the professor. Thank you. Before I proceed with the Royal Media message, thank you very much. Let's clap for her. Thank you so much, my boss, Mr. Fred Afune, the family of the late Professor Ngugi wa Njoroge, the clergy, my fellow leaders from various areas. Again, yara moimete kundu guothe thiini wa bururi wa Kenya, na andu athuthukia Bwana asifiwe. Ngeithia ringi Mwathani agocwo. I am so sorry I am late. No ndacererwo mihang'o-ini ya utongoria, na nindanyiha muno nigukinya guku. It is true indeed that the late professor was my colleague and I was his boss. And I have come to celebrate the life of a very humble professor. I was barely 30 years old when I was his boss. Na gutire muthenya ona umwe ariaga kunjathikira. Ndamurunga icuri cia miario
dari agararia na dari ajagira gitio ona riria datigira wira wa kumemerekia ngithie siasa riria danokirirwo mitamboine tondu ni thiaga ngahanguka ngaria maundu makwa dari ajukirira. So I'm here indeed to celebrate a life of a humble professor, a man who mentored me into media, and a man who was dedicated to his job. I thank God that Professor worked till his last day. God gave him good health all along. That is why we are all here. I am so humbled to be associated with the family of Royal Media Services for having given me an opportunity gusa bururi uyu riria ndaturaga kwa radio kwa inoro na thuhuki atiria mbere guka kana tiguo mundu akwa mukurinu na ndanoka guku hinde ya raha na hindi ya gikeno na riu tondu ni ndaingirie thiini wa siasa ndi umwe nyihite muno guhoya na gitio muno mugikuyu oigaga mbogo cikaraga hamwe ti tondu wa kwendana mbogo cikaraga hamwe na iroraga o mundu na njira yake no cie gitutu kimwe nigetha ciegite thu thu ingiuka cimenya uria igutharikira thu gikuyu ndamuria na gitio no tukorwo tutendaine no rekei tuikare hamwe cucu witu anjirire Kamau mweru ni airaga he Kamau turatengereire Kamau turatengereire na wendo no Kamau mwimenyerere ni airaga ngai amurathime ni ndimwendete na ngai witu amwende mutuhoera ithuĩ atongoria ithuĩ turarũĩrĩra kĩrĩa gĩ gitũ tondũ hinya witũ nĩ namba citũ na ngo itũ nĩ namba citũ ndĩ ũmwe wa arĩa njugĩte ngũtuĩka ngĩrĩ nĩ mwaherũtha nduĩke ngĩrĩ tondũ ngĩrĩ ĩgũthaga mũkũyũ ĩgatũka mũtwe ciana ikarĩa ngũyũ kũrĩa gĩthũngũri maraheire rũtha ndĩrenda mũherũtha nduĩke ngĩrĩ nĩ mwanjĩtĩkĩria thiĩ na mbere na kũhũra mũkũyũ nĩgetha ngũyũ citĩke Mungu awabariki asanteni sana my boss I am forever grateful for mentoring me and for allowing me to be a leader in Inoro, and that leadership has moved to another level, and I'm grateful that Inoro, the brand, me and you, and Benjamin and the team crafted to be the leading brand in the African continent in matters vernacular. I am so proud to be associated with Inoro. I am forever grateful. Na rĩrĩa ciaca ikanema nĩ ndĩciragia nĩ ngacoka Inoro. Ngai amũrathime asante sana. Thank you. The door is always open. I have had quite a number of job offers here. I think Mahesh Wakera has offered Mheshimiwa a slot. And I think there's somebody else who's been offered a slot at Muturi wa Mwiru's show. Hiyo tutaona kwa ofisi. Nitasoma taarifa ya naibu wa rais huyu ambaye angekuwa na sisi siku ya leo, lakini kwa sababu kulikuwa na ziara ya rais kule Embu akaandamana na rais, na nitasoma message of condolence to the family, friends and relatives of Professor Ngugi Njoroge on his passing on behalf of my wife Pastor Dorcas Legadi and our children, I send a word of comfort and prayers to you, Mama Rebecca Wanjiko, and your family as you bid farewell to your loved one Professor Ngugi Njoroge. We celebrate an affair and highly resourceful friend and professional who I have known for many years. Professor Njoroge was a man of integrity and impeccable character,
instilled societal values in his family and all those who looked up to him as a father and a father in figure. He stood out as a sturdy and extensively knowledgeable individual in his remarkable career as a professor at university. His work praised as Loyal Media Services in Noro FM and other platforms. The selfless professor passed down nuggets of wisdom to his mentees, colleagues, and thousands of his avid listeners of the Kera show on Inoro FM. In my interaction with Professor Njoroge on the Kera show, his deep understanding of resilient issues in development was evident. This propelled him to an instrumental and indispensable radio commentator to his audience, which was always looked forward to his enriching contribution. That is how, for over two decades, he was able to educate his audience and contribute to shaping journalism as a powerful pillar of empowerment to the community and the nation at large. Indeed, it is painful bidding goodbye to a loved one. At this low moment, may you, Mama Wanjiku, your children, the entire extended family, friends and colleagues at the Loyal Media Services and the media fraternity find comfort in the Lord. Rest in peace, Professor Njoroge, His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya, August 6, 2024. Thank you very much.